Kufuatia kauli mbiu ya usalama wa wanafunzi barabarani, shule zinapofungwa kwa ajili ya likizo, basi shule nyingi huyaagiza magari ya usafiri yatakayowapeleka wanafunzi kutoka mashuleni mwao hadi makwao. Katika shule ya wavulana ya Kadhiani iliyoko kaunti ya Machakos, Gumosi Gupili wanafunzi waliingia kwenye magari ili kusafirishwa hadi makwao. Hii ni baada ya shule hiyo kuchukua hatua ya kuyaita magari kwa ajili ya kuwasafirisha wanafunzi wao. Mradi huo wa usafiri ulichukuliwa kwa mtazamo chanya na wanafunzi niliozungumza nao. Hebu tazama. Haya magari yanasaidia kwa kuwa yanapunguza mashida kama kutumia dawa ya kulevya, pia fare pia. Pande hizo zingine utalipa pesa nyingi sana, lakini hii anasaidia. Haya magari huletwa hapa manake utusaidia sana kupata usafiri wa kwenda nyumbani, manake tukianza kwenda huku kwenye soko tutaanza kuteseka na magari, na bado pia ni njema tu ya kufika nyumbani salama, manake magari huku nje yalipishwa pesa mingi, lakini hapa tu pesa kiasi na yeye mwingine huweka mfukoni, na bado pia anakufanya ufike nyumbani salama bila matatizo yoyote. Kwa majina naitwa George Uma. Saa leo ni siku yetu ya kwenda home juu ya hii mid. So kwa leo tumeletewa hizi magari hapa kuliko kupanda kule kwa soko. Hii kuna umuhimu, tunaweza pata fare ni kidogo huku. Tukienda home tulipi fare nyingi. Juu wale wenye wana wakuko kwa soko maybe wanaweza tuibia juu hatujui fare. Sasa hiyo ndio furaha yetu ya siku ya leo. Juu au walimu wametusaidia, wametuletea magari yenye zinaenda express. Hizo. Naam, ama kweli hakuna chenye heri likubaliwalo na kila mwanafunzi au yeyote yule. Kwa sababu ya maoni, kijana alitueleza ya kweli aliyokuwa nayo moyoni ambayo si wanafunzi wengi wangeyasema ya kweli. Jina naitwa Simon Nicodemus. Niko kidato cha 4 magharibi. Au mtindo wa kulazimishwa kupanda gari uleti furaha. Kwangu mimi imeniboa sana. Kupanda gari spendi, haileti shangwe. Mwalimu ametulazimisha kupanda gari zenye hatutaki hapa. Mtindo utufurahishi kabisa. Tulikuwa tunapanda gari zenye tunataka, lakini siku hizi tunaona tunalazimishwa hapa. Tunalazimishwa kupanda gari zenye hatutaki. Mimi kwangu kutoa maoni naweza sema huu mtindo ukome kabisa, juu kwetu kama wanafunzi utufurahishi kabisa. Wachukuzi wa magari waliziomba zile shule ambazo bado hawajaanza mradi huo wa bebabeba wa wanafunzi, basi wachukue hatua na kuanza. Hii mijadala hii imefanywa na hawa walimu. Iko sawa juu hata watoto wataenda, watafika mapema na wataenda salama. Naona tu waanzie tu. Ningeomba waende waige mfano kama ya kutoa watoto nyumbani kupeleka shule na kutumia kama matatu kama PSV ambayo iko na discipline siku hizi. Vile vile niliamua kuingia ndani ya hayo magari kutoka moja hadi lingine, huku nikibaini magari hayo hayakubeba idadi ya juu isiyotakikana, nao wanafunzi walikuwa wametulia tuli huku midundo ya ngoma zikiwaburudisha. Ni mradi ambao uliweza kuanzishwa na walimu wa shule ya upili wa vulana Kadhiani ili kuweza kuipa usafiri salama kwa wanafunzi ambao wanasafiri kutoka kaunti tofauti tofauti ili waweze kufika majumbani mwao wakiwa salama na wakati ufahao. David Pascal, Mtoto News, kaunti ya Machakos.